Kwa wale wawekezaji wa mtandaoni, wale wa kupiga pesa kupitia njia za mtandao, basi unaweza ukawekeza kwenye site hii. Japo mimi sijawekeza, lakini pengine wewe unapenda na unahitaji kuwekeza, basi unaweza ukajaribu kuwekeza kwenye site hii. Ni site mpya ambayo imeanzishwa hivi karibuni, inafahamika kwa jina la Trust Fund. Okay, trustfund.com. Kwa unaweza ukaicheki kwenye mitandao ya kucheki kama site ni scam au kama ni legit. Kwa hiyo jinsi ya kuweza kutengeneza free account, nataka nikuonyeshe. Sehemu hii kuna kulogin, na kuna sehemu ya kulogin na kuna sehemu ya create account. Kwa hiyo utaingia hapo kwenye create account, then click sehemu hii. After that utaletewa fomu kama hii hapa. Fomu hii utahitajika kujaza ili uweze kutengeneza free account. Kwa sehemu ya kwanza utaandika username yako hapa. Sehemu ya pili jaza first name here, then last name yako weka hapa. Hapa utaselect currency, pesa ambayo unataka utumie, kama ni Tanzanian shillings au USDT utaweka hapo. Then hapa utaclick, utaweka email yako. Hapo utaandika country au nchi yako. Hapo uta create password. Hapo uta confirm password, then uta click hapa palipoandikwa hapa referral, itakuja yenyewe, maana utajiunga kwa kutumia link ya mtu. Then baada ya hapo uta click submit, na ukishamaliza hapo utakuwa umesha create account yako. Kwa hiyo kama unahitaji kuwekeza utawekeza, na sehemu hii uta click namna hii. Kuna option mbili, so option ya kwanza ni Tanzanian shillings na option ya pili ni USDT. Kwa hiyo uta choose mwenyewe ipi ambayo unataka. Baada ya hapo basi utakuwa umemaliza. Then kwa upande wangu mimi nita click hapa I have created account. Kwa hiyo kwa vile tayari nimeshajiunga na nimejiunga muda huu, kwa hiyo mimi nitatakiwa kulogin. Kwa hiyo nitajaza email hapa, nitaweka password hapa, then nita click login. Okay, like this, then click login, connecting. Okay, baada ya kulogin dashboard itakuwa inaonekana namna hii. Kwa hapa utaona sehemu hii welcome fair boy, then total N ni shilingi 0 cause sija invest bado. Current investment no investment. Okay, then personal detail kama jinsi inavyoonekana, no capital invested, withdraw hakuna, sijafanya chochote na ndo najiunga muda huu. Then your referral link ni hapa, kwa utaikopi link yako hapa ili uweze kushare na wengine waweze kujiunga. Then trust fund home about contact. Kwa hiyo copyright ni 2022 hadi 2023, all right received. Kwa hiyo kampuni hii kwa jinsi inavyoonekana contact zao ziko hapo. Kwa hiyo ipo Morogoro, Msamvu, contact this one, email. Okay, na akaunti zao pia za mitandao ya kijamii iko hapo kama jinsi inavyoonekana. Then kinachohitajika basi wewe kufanya ni kuclick sehemu hii. Okay, na hii. Kwa hiyo hapa utaona sehemu hizi. Kwa hiyo kuna home, kuna my message, kuna shop, kuna invoice, my investment, withdraw history, invite friend, account setting, log out. Kwa hiyo hapa sasa unachohitajika kufanya ni jinsi ya kuweza kugrab hizi. Kwa hiyo uta click sehemu ya shop. Baada ya kuclick sehemu hii utaona kwamba kuna this is bronze package. Kwa hiyo kima cha chini kabisa hapa cha kuwekeza ni 20,000. Kwa hiyo utaiwekeza kwa siku 30 ambaye ni mwezi moja. Then commission ni 10% of what to invest. Okay, currency ni hiyo. Kwa hiyo if you want to invest uta click sehemu hii activate this package ili uweze kuweka hela.
Kwa hiyo sina lingine la zaidi kabisa kwenye hii, kwa maana bado sijawekeza, ila nimekufahamisha kwamba site kama hii ipo na ni mpya kabisa. Kwa hiyo ukihitaji kuwekeza pia unaweza ukawekeza. Basi karibu na asante.